hakika wewe ni mshindi ambaye bado unaendelea kuikumbatia kituo bora cha matangazo tambua tv pamoja na taalam mandai eh, kuweza kukupatia zile eh, tiba lishi ambazo wewe unaweza kuzipata mtazamaji wetu mpendwa kabisa eh, wa tambua tv na Dr. mandai tv mimi naitwa bakari suya endelea kuwa nasi e, kabisa kufahamu yale yote ambayo yanahusu tibalishe tibalishe uandaliwa na ule uletwa kwako nami mtangazaji wako mpendwa bakari suya niko hapa hivi sasa na hi leo mada ambayo tunakwenda kuitazama ni hii kitunguswaumu chaweza kutibu uti wa mgongo kitunguu swaumu chaweza kutibu uti wa mgongo kitunguu swaumu mtazamaji hupenda kutumika katika uh, aina ya chakula cha pilau uh, penanakutumika uh, kitunguuswaumu sasa hii ni dawa sio tu uliye pilau mtazamaji sasa mtaalamu anatuambia ugonjwa wa uti wa mgongo unasababishwa na kushambuliwa kwa utando mwembamba unaofunika ubongo na urojourojo ndani ya uti wa mgongo kimsingi bakteria au virusi vinavyosababisha uti wa mgongo wanaanza kuishi kwenye viungo vinavyohusika na upitishaji pumzi kabla ya kuanza mashambulizi baada ya kuingia kwenye mfuko wa mtiririko wa damu husafirishwa hadi kwenye ubongo ambako vinakutana na utando mwembamba unaofunika ubongo na uti wa mgongo na kushambulia baada ya kufanya mashambulizi hayo athari zinaweza kutokea ndani ya ubongo pamoja na kuvimba ubongo mtaalamu atwabia zipo aina nyingi za uti wa mgongo lakini mara nyingi aina zinazojitokeza zinazoji mara kwa mara ni uti wa mgongo unasababishwa na aina tatu za bakteria wanaojulikana kama neseria mininjitis Haemophilus influenzae b na Streptococcus hali kadhalika kuna virusi vya aina nyingi vinavyosababisha ugonjwa wa uti wa mgongo lakini athari zake ni ndogo ukilinganisha na uti wa mgongo unaoletwa na bakteria tunaambiwa ama tunajuza kwamba na mtaalamu wetu dalili za uti wa mgongo kwa mtu mzima zinatofautiana na kulingana na hali ya afya anayokutwa nayo na mwathirika ama mwathiriwa ambapo ni pamoja na umri au aina ya ute wa mgongo utakaompata dalili zinazojionyesha kwa watoto ni homa kali kichefuchefu kutapika kukosa hamu ya chakula kukosa usingizi na baadhi yao kuanguka kifafa au degedege watoto hao wenye umri mkubwa kwa maana ya kuanzia miaka kumi hadi kumi na saba dalili zake ni kuumwa kichwa maumivu ya mgongo misuli kutostahimili mwanga wa jua au taa na nakuka, kukakamaa shingo mtaalamu anakukumbusha bwana anakwambia kabla ya kutibiwa ni vema kwenda kupimwa hospitalini ili kujua ni aina gani ya uti wa mgongo mgonjwa anasumbuliwa nao swaumu ni tiba bora kwa ugonjwa wa uti wa mgongo unaosababishwa na aina zote za bakteria na kwamba kinachotakiwa ni kuwahi matibabu sasa matibabu yake ambayo mtaalamu hii leo anatupa mwanga mm, kidogo tufahamu anakwambia ponda punje 18 za swaumu hadi zio laini ongeza vijiko vitatu vya mezani vya asali changanya vizuri kisha gawa mafungu matatu yanayolingana mara tatu kutwakwa maana ya asubuhi mchana na jioni tiba hii ni ya siku saba siku ni kuanzia jumatatu jumann jumaa alhamis jumaa juma mosi ni wewe mwenyewe lini lakini zifike siku saba kama na tatizo lolote la kiafya karibu ni kituo chetu cha kutolea huduma za afya ukonga mungo la ndege daresalam tunamjali mgonjwa yeyote tunatumia tibalishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbwwa binadamu achakuteseka ndugu yangu kwa maradhi yaliyoshindikana piga simu 7596 iwapo unataka kufika kwenye kituo chetu unaweza kutuandikia pia barua pepe drmandai@gmail.com tembelea tambua tv na drmandai tv ujifunze mambo mengi ya kiafya ni bakari suya hii ni tibalishe asante